Nawe mtazamaji, karibu sana. Tuangazie sasa makala uyapendayo ya Mirindimo, ambapo leo katika Mirindimo, Wafula Chebukati anaambiwa na mama na Njala kuwa akalie kiti chake sawa sawa, huku maandamano dhidi ya IEBC yakishamiri katika sehemu mbalimbali nchini. Paul Naviswa anakupa vituko vya wanasiasa na mchakato wa kubadilisha sheria za uchaguzi. Kamanda mpya wa maandamano katika msimu huu ni Rosa Buyu, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kisumu. Aliungana na wenzake maeneo hayo kumtaka Chiloba na wenzake kuiona Anniversary Towers kwa paa. Kulikuwa na namna mbalimbali za kuwasiliana na Chiloba, ambaye alikuwa hatua nyingi na waandamanaji waliotokota kwa hasira. Si hayo tu, huko Migori, Chiloba alizikwa ngali hai. Na walioota meno zamani wanasema ushikwapo shikamana. Taswira ilikuwa hii hapa. Ndugu Wafula Chebukati yumo katika bahari ya mashaka. Mama huyu ni mtetezi wake akicheza ngoma ya nyumbani. Chebukati ni Mluya, na shangaa na Waluya wenzangu. Kama Mungu angejua singesaliwa Uluya. Abaluya mnataka kuua mtu wenyu every day, every now, every night. Na kuna watu wengine wanatetea mtu yao hata akiwa uji. Lazima wamfunike nguo. Hakuna mtu mwingine alimuona uji. Nikisoma Bible inaniambia, wakati hata mnao walifanya kosa, hao waliulizwa where are you? Hata mwaka sema nimefichwa niko uji. Mungu alileta kitu haraka kumufunika na kumutendea mazuri, ndiyo nyinyi mkasaliwa. Lakini zaidi ya yote, mama akabwaga vitimbi kwa matao ya juu. Chebukati, kaa kwa hiyo kiti na matako yote. Muda sikutingishe. Kuna katiba ile inaandika watu, kuna katiba ile inafuta watu. Not me coming here to say that. Go away. Mimi niko kwa kanisa, analinda kanisa wa mama kama 2000. Siwezi nikatoka hapa niende kunyumbani mtu aniambie toka kwa hiyo kiti until miaka yangu 5 ikwishe, when I'm sitting clerk of my judge. Ila Chebukati mwenyewe hakuruhusiwa kufanya hivyo. Alipofika katika kamati, wakadhania amejitungia maazimio ya tume. The decision of the commission cannot be made by one person, as we can see the chair is alone. Joto hilo la uchaguzi limepanda eti kulingana na Bile Shomo. Wamalu amesema kuna temperature. Temperature, nani amepima temperature? Katuambia temperature inapima namna gani? Ya pili, hiyo temperature kama iko Kenya inaletwa na NASA. Kila mtu anajua hivyo. Kwa hivyo tukitaka wakitaka kuteremsha hiyo temperature, hao wenyewe ndio wataenda kuteremsha hiyo temperature, kwa sababu ni NASA ndio analeta temperature katika Kenya. There is this thing called temperature, Mr. Speaker. Can we identify this thing called temperature order, and see what it is? Order. Ukundimi za wanasiasa zikiwaka cheche, ndege huyu alishika msingi zake kwa mikogo mjini. Wenye jiji wakamshangaa. Jinsi baadhi ya watu wanaweza kumwajabia Rais Uhuru Kenyatta anapojiachilia hata kwa mazingira haya. Paul Nabiswa, Mirindimo.